wananiita kwa sifa Mungu, lakini jina langu linajulikana. Mungu akubariki sana. Na ndio maana Mungu jina lake lipo na jina lake linafahamika, na ndio maana ukimuita jina lake anaitika. Sema amen. Sema amen. Pokea mkono wa Yohana na Mungu akubariki sana. Mwambie jirani yako, unataka kumjua Mungu jina lake? Anataka sije umejikuta unaita Mungu kumbe unaita Mungu mtu. Basi ita jina lake. Kama kuna sehemu ambayo unahitaji kumtaja special, sema amen. Na ndio maana Mungu aliumba vitu vyote, anayefahamika kama Mungu, na asili ya vitu vyote, iwe ni Yesu, iwe ni roho ya Mungu, iwe ni neno, vyote vilikuwepo kwa huyo topu ambaye anaitwa Mungu. Sema amen. Na huyo Mungu jina lake anaitwa Jehova. Sema amen. Mwambie jirani yako, huyo Mungu aliyeumba vyote anaitwa Jehova. Mwambie jirani yako, huyo ambaye aliyeumba vyote anaitwa Jehova. Sema amen. Jina lake anaitwa nani? Jina lake anaitwa Jehova. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Naomba nikusomee Mwanzo sura wakati Mungu anakutana na Ibrahimu, na Ibrahimu akafanya mambo makubwa. Na Mungu akamuita, na Mungu akamwambia Abrahamu. Mwanzoni alikuwa anaitwa Abrahamu. Mwisho wa mambo yote Mungu akamwambia, leo hautaitwa Abrahamu, utaitwa Ibrahimu. Na mke wake alikuwa anaitwa Sarai. Sarai alikuwa ndio mke wa Ibrahimu, lakini Mungu akamwambia leo Sarai hautaitwa Sarai, bali utaitwa Ibrahimu. Sasa na Mungu akajulikana kwao kwa yale ambayo yalikuwa hayajulikani, ambayo Mungu akamwambia, mimi kwa jina langu sikujulikana, lakini kwanza kuifahamu kweli kweli. Bwana akamwambia Musa, sasa utaona nitakavyomtendea Farao, maana kwa mkono wa hodari atawapa ruhusa kwenda zao, na kwa mkono hodari atawafukuza katika nchi yake. Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Jehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Jehova sikujulikana kwao. Tena nimelithibitisha agano langu na lao, na kuwapa nchi ya Kanaani, nchi ya kukaa kwao hali ya ugenini. Sema amen. Mpigie makofi huyo aliyeyathibitisha katika hayo. Sema amen. Anasema mimi ni Jehova. Sikujulikana jina hapo mwanzo, lakini kwa sasa nataka kujulikana kwako, ili upate kujua uliye naye, unayetembea naye, unayeishi naye. Kwa hiyo mimi ni Jehova. Kwa hiyo jina la Mungu, jina lake ni Jehova. Unapomchanganya Mungu, unapomchanganya Yesu, unakuwa umekosa vyote. Sema amen. Unaposema Mungu, jina lake ni Jehova. Unaposema Yesu, yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo usiwaweke kitu kimoja. Usiwaweke Yesu huyo ndiyo Mungu, na Mungu ndiyo huyo, na Yesu ndiyo huyo Jehova. Unakuwa umechanganya. Mungu ni muumba mbingu na nchi, na yeye ndiye aliyehusika vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Yeye ndiye aliyeumba malaika, yeye ndiye aliyeumba wanadamu, yeye ndiye aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, na yeye anafahamika kwa kujidhihirisha kama jina lake anaitwa Jehova Mwenyezi Mungu. Hakujulikana ila akaamua kujulikana ili watu wote wamfahamu. Sema amen. Lakini tayari anamtoa mwanae wa pekee ambaye ndiyo Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Na ndio maana Yesu ni mwana wa Mungu, na Mungu ndiye muumba mbingu na nchi. Sema amen. Nipungie mkono hewani na Mungu akubariki sana. Leo ukimkuta mtu, na ndio maana nikasema kutokumjua Mungu